This is NTV. Naam, sadakta mtazamaji popote ulipo, natumai siku yako imekuwa njema kufikia sasa na kukaribisha katika NTV Sasa. Mimi ni Daniel Mule na nakuomba uwe nami hadi tamati tukiendelea kuangazia masuala ambayo yanafungamana na maambukizi ya COVID-19 humu nchini kadhalika ulimwenguni, ikiwa visa vya maambukizi ulimwenguni kufikia sasa vimefikia watu zaidi ya milioni 4.7, na tukiangazia bara la Afrika ni kwamba kuna maambukizi zaidi ya 85,000 na taifa la Afrika Kusini lingali linaongoza barani Afrika kwa maambukizi likiwa na zaidi ya maambukizi 15,000, na taifa la Sudan likiongoza katika kanda hii zima ya eneo la Afrika Mashariki na mataifa ambayo yanazingira eneo hilo, Sudan ikiwa na visa vya maambukizi 2591. Na pia tutakuwa tukizungumza na wenzetu kutoka mataifa ya Uganda, vile vile Rwanda na Burundi kujua tu namna ambavyo mataifa hayo yanakabiliana na hali ilivyo, na hii leo tukiwa tunajikita haswa katika masuala ya biashara. Je, biashara zimeathirikaje kutokana na masuala haya ya maambukizi ya corona katika bara la Afrika na vile vile katika ulimwengu kwa ujumla? Tumeona mataifa mengine yakifunga mipaka yake, tayari yalishasitisha safari zake, na swali ambalo tunakuuliza hii leo ni ufungaji mipaka una athari gani kwa uchumi wa nchi? Ufungaji mipaka una athari gani kwa uchumi wa nchi? Na pia tuna mgeni wetu studioni ambaye nitakuwa nikizungumza naye na atakuwa akinieleza mawili matatu kuhusiana na mikakati ambayo inaendelea kuwekwa na taifa la Kenya pamoja na mataifa mengine jirani. Kwa hivyo nilikuwa tayari nimezungumzia visa vya maambukizi katika taifa la Sudan. Taifa la Somalia linaongoza likiwa na visa vya maambukizi 1420, Djibouti 1400, kisha Kenya ikiwa na 887, nikifuatiwa na Tanzania ambalo limeandikisha visa vya maambukizi 507, kisha Ethiopia 317, Rwanda 222, Sudan Kusini 236, na kisha Uganda 227 na Burundi visa 42. Na tutakuwa tukizungumza na mtu kutoka Burundi atueleze ni mikakati gani ambayo pengine taifa hilo limeweka kuhakikisha kwamba idadi ya maambukizi katika taifa hilo ni ya chini kabisa. Kisha Eritrea ndio inafunga katika mataifa ya ukanda huu ikiwa na maambukizi 39. Na kama nilivyodokeza awali ni kwamba tunaangazia je, biashara zimeathirika vipi? Na hapo jana mwenzangu Julian Samboko alifanya taarifa kuangazia hali ya biashara na uchumi wa mataifa haswa akizingatia kule kufungwa kwa mipaka, ikiwa ni baada ya Kenya kufunga mipaka yake na taifa la Somalia na taifa la Tanzania ili kudhibiti vile visa vya maambukizi. Hebu tupate kusikia taarifa hiyo kisha tuanze mjadala wetu wa leo. There will be a cessation of movement of persons and any passenger ferrying automobiles and vehicles into and out of the territory of the Republic of Kenya through the Kenya-Tanzania international border, except for cargo vehicles. Japokuwa serikali imewahakikishia wafanyabiashara kwamba kufungwa kwa mpaka baina ya Kenya na Tanzania hakutaathiri usafirishaji wa mizigo baina ya nchi hizo mbili, wafanyabiashara wanalalamika kwamba hali mpakani ni tofauti na kauli iliyotolewa, na kwao ni hasara mtindo mmoja. Tunatoa machungwa Tanzania sehemu inaitwa Tanga, na kutoka tarehe 7 tumekuwa na shida kubwa sana. Maana ile mzigo ilikuja tarehe 7, boda ya Tarakea ilifungiwa, imekaa hadi tarehe 16 ndio hii gari yangu naona hapa imefika. Kitunguu inakawia, definitely kuna yenye itaharibika in the process. Na mimi mwenyewe already umebuy, so ile yenye imeharibika hautaiuza venye ulinunua, unauza bei kidogo, definitely unachomeka. Wafanyabiashara hao wanasema kwamba hata madereva wa magari ya mizigo ambao wanapimwa na kuthibitishwa kwamba hawana virusi vya corona wanapata wakati mgumu mno kuingia Kenya, jambo ambalo linasababisha kuharibika kwa bidhaa. Amekuwa akisema wakipima watu ambao madereva anaenda masaa 48 hours, na lakini haijakuwa ni hivyo. Wamekuwa wakitumia kama siku 4 machungwa mpaka yanakuja kama yameharibika. Kutoka tarehe 12 bado kuna gari ziko boda ya Taveta, gari zaidi ya 14, na kutoka tarehe 12 ziko hapo mpaka leo na zijatoka. Tunasikia kuna wengine walipimwa na results zikatoka vizuri, sio positive, but up to date hawajaachiliwa.
Wachuuzi hawa sasa wanaomba serikali izingatie maslahi yao zaidi, kwani wanategemea biashara hii kuyakimu mahitaji ya familia zao. Wanamtaka Rais Kenyatta mwenyewe azuru maeneo ya mipaka kutambua usumbufu uliopo na uhalisia wa magumu wanayopitia. Tumetoka Malaba, kila mahali tuko na karatasi kutoka Malaba, Busia. Tuko nao tumepimwa kule, lakini haifanyi kazi. Tunataka barua nyingine tupate certificate kutoka hapa, sio kupimwa peke yake. Kwa sasa kazi yetu imesimama. Nilikuwa naomba serikali pia watuangalie katika hizi hali za ugonjwa. Watusaidie sisi madereva. Kasi siku 3 na hiyo jamu upande wa Uganda. Kutoka Bungoma mpaka Malaba. Unakaa, ukifika huko shida ni hiyo. Kupimwa ni siku nzima. Mwaka wa 2018 Kenya iliuza bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 34 nchini Tanzania, huku Tanzania ikiuza bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 17 nchini Kenya. Hili agizo la kufunga mipaka, hata hivyo, huenda likachangia mabadiliko na uhusiano wa kibiashara katika nchi hizi mbili. Julians Amboko, NTV. Naam, ndio hivyo mtazamaji, umepata kusikia, ikiwa ni moja ya taarifa tulioangazia, ikiwa ni baada ya taifa la Kenya kutangaza kufunga mipaka yake na mataifa ya Somalia na Tanzania kudhibiti kule ama yale maambukizi ambayo yamekuwa yakipatikana sana katika maeneo ya mipaka kati ya Kenya na mataifa haya, na ni hatua ambayo pia tuliona taifa la Tanzania pia likiwataka wale madereva ambao wanasafirisha bidhaa kutoka taifa hilo kuja nchini Kenya, wakifika mpakani wanaacha mizigo pale, kisha Wakenya wanaenda wanachukua pale, na Wakenya ambao wanasafirisha mizigo kuelekea Tanzania pia wao wanafikisha mizigo hiyo na bidhaa hizo mpakani, kisha wale wa Tanzania wanakuja na kuchukua. Kwa hivyo ni swala ambalo ama ni hatua ambayo imetokana na kule kuwepo kwa maambukizi ya COVID-19. Kenya sio taifa la kwanza kufunga mipaka yake na majirani wake. Tuna taifa la Burundi awali likifunga mipaka yake na taifa la Rwanda, na pia tutakuwa tukizungumza na wanahabari na pia wataalamu wa uchumi kutoka mataifa hayo kujua hatua hizo zimesaidia vipi. Manake tumeona taifa la Burundi kufikia sasa lina visa vya maambukizi 42, kujua je ni mikakati gani ambayo imefaa ama ambayo imesaidia. Je ni kule kufunga mipaka tu, japo tunajua Burundi walifunga safari za ndege hata kabla ya kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi. Hapa studio ni siko peke yangu, ni naye mwana uchumi na pia mtaalamu wa masuala ya biashara Ruth Kinyanjui. Karibu katika studio zetu. Tuendelee kuangazia masuala haya. Mambo yamebadilika. Unajua zamani tulikuwa tunaketi karibu, lakini sasa lazima watu waweke nafasi kutokana na hali ilivyo. Na tukiangazia masuala ya uchumi na biashara, kumekuwa na athari nyingi na tumekuwa tukizizungumzia ambazo zimekuwepo, na hata kufikia hatua hii ya sasa ya mipaka kufungwa. Katika taarifa hiyo umeona watu wanalalamika sana, bidhaa tumekuwa tukitarajia kutoka taifa hili sasa hatupati. Huko kufunga kwa mipaka, pengine tunatarajia kuna changamoto zaidi ambazo pengine kutaleta kwa uchumi wa taifa letu. Asante sana Mule, na ningetaka kuyajadilia kutoka kwa upande mbili. Kwanza tuliona ile presentation or ile press yenye president alifanya, na akasema, alimention specifically that kutokana na wale wote wameambukizwa siku za karibuni sana, 42 wametoka kwa mipaka, meaning hao wenye siwa mipaka wameanza kupungua. Na kwa sababu ile mikakati imefanywa in the country, ndani ya nchi, inaonekana inafanya kazi. Venye Nairobi imefungwa, Metropolitan imefungwa, Mombasa, Malindi na yale county zingine zimepata hizi cases za COVID zimefungwa, na ni kumaanisha from an internal perspective, ndani zile measures zimeputiwa zinawaka. Kuona watu wenye wameanza kuambukizika kupata hii gonjwa kutokana na mikakati kutoka kwa borders, tumeona sana ni kutoka kwa Somalia na Tanzania. Na tukiangalia for example Tanzania peke yake kuna mipaka 4 kwenye goods zinapitia. Kuna viwango 4 ama places 4 zenye goods zinapitia, na president alizimention na akasema moja iko na 16, ingine 10, ingine 1 na ingine I think 2 ama 3, kumaanisha those are hizo ndizo ziko na risk sana kuleta ugonjwa katika Kenya. Tukiangalia kutoka kwa ujumbe moja ulisemekana 78 drivers ama wale watu wanaleta mizigo Kenya, 78 driver wenye walitestiwa kutoka upande ule kabla waingize vitu zao walikuwa walitest positive for COVID. Kumaanisha hiyo mikakati imewekwa saa hizi ni important, ni ya maana, hatuko supposed kuipush away. Lakini tukikuja pia tukiangalia ni wakati mgumu. Wananchi
hawana pesa za kutosha za kuweza kufanya biashara zao, lakini wanajaribu kwa sababu Wakenya, nimekuwa nikisema sana sana, wako resilient. Ni watu wako na nguvu na wana uwezo wa kuchukua muda wakati ama kuchukua time kabla waende chini. Kumaanisha wale wanabiashara bado wako na ile nguvu ya kufanya kazi. Venye serikali iko supposed kufanya ni kuensure sasa kama hizo ndizo dangerous points ama ndizo zinaonekana ziko na risk kubwa, mambo ya kwenda kupimwa ifanywe kiharaka, kwa sababu tumeona kwa hiyo clip tumeona mizigo inaharibika, bidhaa zinaharibikia pale kwa boda, haziwezi kufika either Nairobi ama kwenye zinaenda ama kufikishwa Arusha. Yet vitu hizo zote ni za maana na zina feed nizo chakula ama nizo bidhaa zinatakikana kwa kwetu sisi na hata kwa wale wenye wakawasaidia Tanzania. Kabla nimalize, iko kitu ningetaka pia kusema, and especially kikuja kwa borders. Tukiangalia borders za Kenya na Tanzania imekuwa ni sensitive issue. So si ati saizi inaanzia. Tukiangalia last year peke yake, si tunakumbuka kulikuwa na time pia bidhaa za Wakenya zilichomwa. Kwa hivyo ukimention kitu kidogo ya hiyo boda ya Tanzania, wale wa Tanzania nao wanakuwa very reactionary. Na jana tumeona kule Isebani hata wakifukuzana na polisi wakijaribu kuvuka mambo kama hayo. So ni kumaanisha pia kuna shida, kuna underlying issues ziko supposed kudiliwa nazo beside COVID. Which means kwa sababu unaona wanakuwa very sensitive. Tuliona minister wao mmoja akisema vitu zifikishwe kwa boda, wa Tanzania watazichukua juu hawataki kutuambukiza ugonjwa. Nikiangalia hiyo statement naona iko na vitu ziko hidden. Na nakumbuka East Africa Community na East Africa Business Council na watu wenye wana deal na integration za boda, one of the organization inaitwa Timea, walikuwa last year peke yake walikuwa resolve 37 issues zenye zilikuwa between Kenya na Tanzania peke yake. Na wakasema 18 zilikuwa resolved, lakini ni kumaanisha hizo zingine zilibaki, hatujui kama zilikuwa fully resolved. Ni kumaanisha hizo border bado ziko sensitive, not only by COVID but pia na mambo zimekuwa underlying. Kuna vitu hazijatengenezwa vizuri, lakini ni lazima wote wa countries zote mbili watu waache kuwa sensitive, wa deal na the main issues. Kama kuna risk, ni ukweli kuna risk. Watu 42 wameambukizika, watu wengine walipimwa wakapatikana 78 wako na ugonjwa wa kuruhusiwa kuingia Kenya. So hiyo ni lazima serikali ifanye kuna changamoto. Na pia umeangazia hilo swala la namna ambavyo biashara pia zinaathirika, na pengine tukiangazia masuala ya biashara tuliona kwamba mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakizungumza na hapo awali wakakubaliana kwamba wasifungie mizigo kutembea katika mataifa haya ili biashara ipate kuendelea. Na wakati ambapo taifa la Burundi lilifunga mipaka yake na Rwanda walilalamika kwamba mmefunga hata mizigo yetu inazuiwa pale, wakati ambapo wale madereva wa matrela wanasimamishwa ili wachunguzwe. Hapa nchini Kenya kumekuwa na masuala kama hayo katika mipaka, watu wanakaa hadi bidhaa zao zinaharibika, wale madereva wa ile matrela, maana wao wakipimwa pengine kuna muda inachukua, vyakula ambavyo vinaharibika kwa haraka vinaharibika. Huu uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa haya pengine baada ya ile swala la COVID, unadhani kwamba itakuwa tu sawa ama utakuwa ushaharibika? Of course kuna watu wamekasirika, kuna watu wanasikia hawajafanywa vizuri, lakini one of the thing East Africa Community ama the whole community was supposed kufanya ni kuelewana. Ndio kama strict measure, kama tunatumia hizi measure ku prevent COVID Kenya ama kwa hii nchi nyingine, wacha ikuwe cross board. Nyinyi msilegeshe yenyu tena tusikie kama sisi tuko at risk. Ni lazima na a lot of diplomacy is needed, ni watu wasikie kama wanaheshimiana, ama countries inaheshimu ile ingine na ingine pia inaheshimiwa, kwa sababu rule of law kwa any country ni lazima ifollowiwe. Lakini those things, hizo vitu zimeagreewa at that level, especially from kama kwa institution kama East Africa Community, lakini lazima pia zizingatiwe. Na kuna pia guidelines zimepeanwa kama for example the World Health Organization na other relevant authority, other relevant rules venye tuko supposed kuavoid ama kujichunga na hii ugonjwa. So kama hizo zinaweza kufanywa ama kuhitimizwa, as much as other country have questions to them, ndio waweze pia kuchunga biashara za wanabiashara throughout the East African Community. Hiyo inaweza kuwa vizuri zaidi, lakini pia each government pale kwa border wafanye more extra, because hii ni peculiar season na pia pesa si nyingi. Wafanya biashara pia wana pesa mingi, walinde wanabiashara, kwa sababu wanabiashara wa country tuseme ya Kenya ama Uganda ama TZ
wote wenye watapoteza pale biashara ama vitu zao zitaharibikia pale, especially because most of them zina deal na, I think majority they are perishable goods actually, because ni goods, ni perishable goods, vitu vya vyakula, mboga, vitu kama hizo, na zina move around, and especially because kuna countries zingine zinafanya vizuri kwa chakula kuliko zingine, na watu pia wasiumie njaa. Serikali zote ziko supposed to move into speed kuensure wako na watu wao, wako na watu enough kwa borders wa kuweza kupima na kufanya mikakati yenye iko supposed ndio vitu pia zimove haraka. Alafu pia naonekana sijaona recently guidelines za kama East Africa Community kuona venye pia wanafanya, na pia muungano ya mabiashara. Kuna miungano mingi sana ya mabiashara kama venye nimekuambia East Africa Business Council, pia venye wana move, especially how peculiar ama how different wana move during this time of COVID kuensure ati wana resolve tushida tudogo tunakunya na diplomacy za each country. Na ukizungumzia hizo shida ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kuhusiana na masuala ya kidiplomasia kati ya mataifa, pengine tupate kuitazama taarifa hii ambayo tulikuwa tumeandaa hapo awali kuangazia hali ilivyo na athari ya kule kufungwa kwa mipaka haswa kati ya taifa la Kenya na Somalia na taifa la Kenya na Tanzania. Hebu tupate kusikia taarifa hiyo, kisha nitakuwa nikiwaleta pia wahojiwa wangu wengine ambao tutakuwa tukizungumzia kutoka mataifa mengine. Watatu hawa ni miongoni mwa raia wa Tanzania waliokamatwa na polisi walipokuwa wanaingia nchini Kenya kupitia vichochoro ili kukwepa polisi katika eneo la Isebania, kaunti ya Migori. Baadhi ya waliokamatwa ni wahudumu wa bodaboda waliokuwa wanawasaidia wanaokaidi amri kuvuka mpaka kwa njia zisizo rasmi. Pikipiki 35 zilizokuwa zinatumika kuwasafirisha abiria hao pia zilinaswa. Kulishuhudiwa kizaazaa kati ya polisi na raia wa Tanzania waliozomeana na polisi na hata kujaribu kutatiza utendakazi wa polisi waliokuwa wameshika doria mpakani. Hatimaye polisi walitumia mawe kuweka alama kuonyesha ulipo mpaka wa mataifa haya mawili. Mimi nilipotoka kule nilikuja hapa nikaona hapa watu wanapita. Sasa mimi nikazani labda watu wanaruhusiwa kwenda hapo Kenya. Sasa kulingana na movement iliyokuwepo hapo, watu walikuwa wanaingia, wengine wanatoka. Ikabidi na sisi tuingie ili tutafute fundi ili tutoe pale barabarani. Kwingineko katika mpaka wa Kenya na Somalia katika kaunti ya Mandera, polisi waliimarisha doria kufuata agizo la rais. Hata hivyo mpaka huo ulifungwa mwaka 2011 na hakuja kuwa na shughuli nyingi tangu wakati huo. Up to now there are no other movement because from each and every point we have officers who are manning different centers, different stage of which that is from BB3 up to BB4. Kenya imefunga mipaka yake na mataifa ya Tanzania na Somalia kama mojawapo ya mikakati ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 nchini. Wasafirishaji mizigo pekee ndio wanaruhusiwa kuvuka mipaka hiyo, lakini sharti wapimwe COVID-19 kabla ya kuvuka. Kwa upande wa serikali ya Tanzania kupitia waziri wake wa afya Umi Mwalimu, imeweka marufuku kwa magari yote yanayosafirisha mizigo kutoka mataifa jirani kuingia nchini humo, na badala yake kuyataka kushusha mizigo mpakani. Malori yote sasa hivi yenye mizigo ambayo ni ya Mtanzania inahitaji kuingia Tanzania, ama ni ya mtu mwingine lakini mwagizaji ni Mtanzania, alete gari nyingine ije ifaulishe mzigo hapa, gari ya nchi nyingine yoyote isiingie, ili tusiendelee kuharibiana biashara na kuweka mazingira ya kibiashara katika afya ambayo hayahusiani na ambayo yameleta utata mkubwa. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amesema kuwa idadi ya walioambukizwa corona nchini Tanzania imepungua, na iwapo hali itaendelea hivyo, serikali yake itafungua shule na vyuo ili wanafunzi waendelee na masomo na michezo kama kawaida. Haya yanajiri wakati ambapo wengi ndani na nje ya Tanzania wamekuwa wakikosoa na kutilia shaka mbinu zinazotumika na serikali ya Tanzania kukabiliana na maambukizi ya COVID-19. Zainab Ismail, NTV. Na ndivyo mtazamaji, taarifa kuhusiana na athari ya kule kufungwa kwa mipaka, so tukiangazia mpaka wa Kenya na Somalia, mpaka wa Kenya na Tanzania. Na Ruth, umeona pale namna ambavyo tunachukulia swala hili, na ukiona wananchi wanaambiwa kwamba mpaka huu umefungwa lakini bado wanataka kuvuka, inamaanisha kwamba pengine hawajaeleweshwa vizuri au ni sababu zile biashara zao pengine wanahisi kwamba zitaathirika.
Kitu moja tumeona ni watu wako frustrated kwa sababu hakuna venye unaweza kuwa umeleta mizigo, na pia hii mambo ikipasishwa wanabiashara hawako ready. Mara mingi wako optimistic. Sasa ungesikia watu wenye walikuwa kiongea last week walikuwa kifikiri mambo itakuwa optimistic na labda president ata open border, but hiyo haiku happen kwa sababu ya mambo mbili. Ukiangalia the tempo ama the mood yenye imesetiwa from the top, especially kwa Kenya, ni very cautionary. Tuko cautionary, hatutaki hii ugonjwa, Kenya itaki hii ugonjwa ienee. Ukiangalia mood yenye iko Tanzania ni wako positive, wanaona hii kitu ya kuwa stop ama ya kuadhiri biashara ama uchumi wao. So unaona hizo zina differ. Na ukiona sasa watu wenye wanatoka Tanzania wanakuja na mood yao, wa Kenya wanakuja na mood yao na wanakosania pale kwa border. Lakini frustrations zenye ziko kwa border ndizo government za East Africa ziko supposed to deal with the expectations zenye ziko kwa border, na pia watu wasipoteze pesa zao. Ukiangalia tumeona hapo wengine wanaenda kwa chochoro ama routes zile si za kawaida kujaribu kuingia, ni kwa sababu washaagizana. Na pia ukiona mizigo ikifika kwa border, for example kama zinakuja kwa Kenya, sana sana ni wafanyabiashara wa Kenya waitikishwe waingie, kama ni wa Tanzania pia waitikishwe waingie. Na zile kuna vitu nimemention nikasema hizi vitu zimekuwa hapo kwa muda mrefu, hizi issues especially zina make other countries unaona zinakuwa agitated, kama venye umesema between Burundi na Rwanda. Unaona hiyo pia inaharibika kwa sababu kuna watu wanasikia more agitated kuliko wengine. Lakini hata that not even outstanding, kuna jambo pia limekuja very strongly. Tunaona pia kuna watu wenye wanamovisha, for example goods, wanapitisha certain country wakienda another country, not necessarily wanaleta ni kutoka, for example Tanzania, Kenya. Kuna wengine wanapitisha labda goods kutoka Kenya, wanapitisha Uganda wapeleke Rwanda ama Burundi, na kuna wenye wanapitisha Tanzania cause hizo ndizo port of entry mingi zinapita, labda zinapitia Rwanda ziende Burundi na mambo kama hizo. Kwa hivyo ensure that trade haiko hindered, I think government ziko supposed to move very much with speed. Na the first thing to do to move with speed, the first thing wako supposed to ensure ni kuwa watu wa mapimo ama watu wa health wako wengi na wametosha, na from both sides. So tusiseme ati kuna watu wanafeviwa na wengine, ama Kenya inafanya strict measure kuliko Tanzania. Wa Tanzania wafanye yao, wa Kenya wafanye yao, Uganda wafanye yao, Kenya wafanye yao, na kukue na agreement in terms of how health officers are going to work from both sides, ndio wa allow trade is slow. Kwa sababu trade ikislow kulingana na venye tumesema hapo awali, mule tunaona percentage kubwa ya hizi vitu zenye zinatradiwa within East Africa ni food. Na hata ukiangalia kuna mambo zingine kama vitu kama simiti, machinery na vitu kama hizo si mingi, si kwa wingi, lakini vitu za necessities they form almost 50%. Zina form almost 50%, kumaanisha ni chakula. Kwa sababu wacha watu wakati huu wamekaa nyumbani ama saizi hawana chakula, waensure chakula ina move throughout these countries, na chakula isikue pia bei ghali, ikue kwa urahisi, ikue na kitu affordable kwa watu wenye wako mbali. So government zote zi move with high speed. Na asante kwa kauli hizo, na pia ningependa kujua mtazamo wako kuhusiana na mikakati ambayo serikali imekuwa ikiweka kuhusiana na kule kutarajia ama kuanza kufungua kwa baadhi ya biashara. Na mtazamaji wapo ndio mwanzo unajiunga nasi, unatazama NTV Sasa, na tunaendelea kuangazia masuala ya athari ya maambukizi ya COVID-19 kwa biashara nchini na pia kwa uchumi wa taifa, na namna ambavyo watu binafsi wameathirika kifedha. Na hii leo tunajikita haswa katika mjadala kuhusiana na kule kufungwa kwa mipaka, na tunakuuliza je, kufungwa kwa mipaka kuna athari gani kwa uchumi? Weka kauli zako katika mtandao wetu ya kijamii Twitter, Facebook @danmule, hashtag ikiwa ni NTV Sasa, na nitakuwa nikisoma baadhi ya kauli hizo. Na pia unaweza kupiga simu ukasema nasi moja kwa moja, nambari kwenye kiwambo cha runinga yako, ukasema nasi moja kwa moja maoni, maswali au hata mapendekezo kuhusiana na hali nzima hii ya kujimudu kibiashara kutokana na athari ya COVID-19. Tukirejea studioni ni kwamba Ruth, tumeona rais alitangaza na pia ile wizara ya afya kwamba wameweka ruhusa kwa baadhi ya mikahawa kuendelea na biashara zake, lakini kwa masharti. Na baadhi ya wale wamiliki wa hoteli wakasema kwamba masharti haya ni magumu, manake mojawapo inahusu kuhakikisha wafanyikazi wote wamepimwa iwapo wameambukizwa na wametumia vifaa ambavyo vinastahili kutumika ili kujikinga maambukizi, na pia wasiwaambukize wengine iwapo wao watapata kuambukizwa. Na unasema kwamba ni fedha nyingi ambazo zinahitajika. Na kwa mtazamo wa kibiashara, unahisi kwamba huku kuanza kufunguliwa kwa biashara polepole pengine ni jambo zuri kuonyesha kwamba kuna mwangaza na kwamba uchumi hautaathirika zaidi? Nitaijibu kwa differently in three different ways. Kwanza mule kufunguliwa kwa biashara ni jambo zuri sana.
hiyo ilikuwa mzuri sana. Na nitakwambia mahoteli for example saa hizi kama sasa in the CBD zinaservingi a wide range of wanabiashara wengi sana, especially watu wenye during COVID ama a few you know us SMEs wadogo wenye walifunga biashara zao ama maofisi zao after COVID, na kumaanisha wanaweza fanya meeting zao na wasil deal zao za kibiashara in these hotels, which means hiyo ni mzuri kabisa. Lakini ukikuja ukiangalia pia hoteli ni za different calibers town, na nimekuwa nikitoka parking kufika hapa nimekuwa nikitembea nikaangalia kati ya mikahawa kadhaa nilikuwa nikijua, na nikaona hata ingine labda ningefikiria ni mikahawa kubwa bado imefungwa, kumaanisha bado hawajapata zile fedha za kupata kupimwa na wafanyikazi wao kumit zile requirements zenye zilipewa kwa health. Na kwa sababu hii kiti ya COVID iko na pesa, wako supposed to ensure at least subsidize easy payment. Nasikia wanabiashara wako supposed kulipa between 4,000 to 10,000 mtu kupimwa COVID. Kama government inaweza subsidize ama ichukue some of the cost hizi za kupima watu, kama i reduce to from 4,000 maybe to 2,000 or 1,000, you know, kitu watu hata mwananchi wa kawaida anaweza jikimu, wanaweza fanya vizuri sana. Na nitakwambia kwa nini. Ukiangalia kwa biashara mingi huoperate na cash flow cycle. Sijui naweza ama pesa zikizungukana vizuri kwa miezi 3 ama 4 at most from a Kenyan perspective, and especially not only hizi biashara kubwa, naongelea sana SMEs, micro na hizi biashara ndogo. Kumaanisha kama COVID ilikuja around mid-March na biashara mingi hazijaweza kufanya kazi sasa ni miezi 2-3, ni kumaanisha cash flow yao iko very thin. In another 1 month watakuwa wameenda hawawezi kujiweza kabisa, not unless wakete for their basic needs. Na hawa ni watu walikuwa employ watu wengi. Watu wengi kama government inaweza subsidize some of these things that ziko supposed kufanywa, ndio watu waweze kupimwa, warejee biashara na biashara ziweze kuopen, inaweza kuwa kitu mzuri sana. Na hizi hotel businesses for example zina cater for watu wenye wanabiashara wadogo wenye wanakuja, tunaka sina ofisi town, ninakuja tuna meet kwa mkahawa, mimi ni mwanabiashara, wewe ni client, tuna meet, tuna seal deal yetu na pesa zina exchange. Only that, kama government itaangalia micro, small and medium time enterprises, ni kumaanisha itaspur economic growth. Na ni kumaanisha kama wanabiashara wako broke, hata government iko broke, ni kumaanisha hata KRA haitaweza kuokota a lot of revenue. Na we have to farm up na tuenze take care of this year, especially the 2019. I'm sure hii mwaka pia inaenda to an end, but we have another government financial year ina open up towards the end of June. So all those hizo vitu ziwekwe kwa mkakati, zizingatiwe na kila stakeholder, that is government iangalie wanauchumi, na wanauchumi pia waweze kucomply kulingana na standardized ama subsidized ways vitu zinaweza fanyikana. Ni kwa sababu najua kuna budget ya COVID, kuna donations za COVID, wacha government pay itumie hizo pesa zote. Na ni kwa sababu kama unakumbuka daktari alipeana estimates ama alipeana estimates numbers, how the numbers are going to spike, and because hatujaenda na hiyo trajectory ya kuwa ati numbers ziko very high, we are managing a pandemic, but hakuna hiyo emergency kubwa. Hizo pia fund depending na hiyo cause line ya kwenda venye ilikuwa imeprojectiwa, wakuje chini zitumike kusaidia vitu vingine vya kibiashara. Hiyo pesa pia walikuwa wameplania walete wasaidie wanabiashara. Na asante. Tutakuwa tukina mapumzikoni, tukirejea tutakuwa tukiendelea kuzungumza zaidi. Pia ningekupenda utoe ushauri pia kwa wananchi ambao pengine mapato yao yamekatizwa, wengine mapato yao yamepunguzwa, wengine kabisa wamepoteza hata kazi zao na vitu kama vile. Je, wafanye nini ili kujimudu kwa kutumia fedha kidogo? Na pia mtazamaji, tukirejea tutakuwa tukisema na wenzetu kutoka mataifa jirani kujua mikakati ambayo nao wameweka inasaidia vipi katika kukabiliana na maambukizi ya COVID-19. Endelea kutazama NTV, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Working from home? No problem. Fiber Home has you covered with the fastest and most reliable internet speeds. Get connected today. Kazi lazima iendelee.
basic protective measures as guided by the World Health Organization. Clean hands frequently with soap and clean water. Cover nose and mouth when coughing and sneezing with a tissue or flexed elbow. Avoid close contact 1 meter or 3 feet with anyone with cold or flu-like symptoms. If you have fever, cough and difficulty breathing, seek medical care early. Avoid raw or uncooked animal products. Help the world put an end to the spread of respiratory diseases by sharing this message with a friend. Message brought to you by Sour Herbal Family Bath Soap. Kumbuka, unapojilinda unawalinda wengine pia. Tuko pamoja kwa hili. Listen to me. I just found the money that Agatha took away from you. I'm going to give it back to you in exchange for my daughter's life. Let's just leave this place, forget everything, and head back to the States. Because of Erica? Will you marry me? You don't have to answer right now. I can wait, Erica. No. Where's the rest of the money? I'm going to give you the rest of your darn money when you let Agatha go. You can take me with you in exchange for her. Agatha, just go already. Don't you dare hurt my mother. Do you hear me? Leave before I change my mind. If I don't get my money after tonight, my dear, I won't hesitate to kill your mother. COVID-19 is preventable. Protect yourself, your family, and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. My name is Eli Kuchoke. I would like to take this opportunity to wish all my fellow Kenyans peace and safety during these difficult times as we fight the coronavirus pandemic. Take the necessary precautions to keep yourself and your family safe. To my fellow athletes, please train in isolation and take necessary precautions. We shall overcome this pandemic. May God bless you and God bless Kenya. Here at NMG, we are working very hard to ensure your favorite publications, Daily Nation, Business Daily, Taifa Leo, and the East African are readily available. In a bid to support the efforts to prevent the transmission of COVID-19, NMG has ensured our staff, our distributors, and their staff adhere to set guidelines. At our printing plant, all staff are required to wash their hands before entering the factory and must be wearing a mask. All workers either change their clothes on entering the factory or wear an overcoat. We are keeping doors open to avoid our staff touching door handles repeatedly. With our automated printing, contact with the newspaper is kept to a minimum, and at the packing process, the staff observe social distancing. Vehicles used to transport the newspapers are disinfected daily before the newspapers are loaded, and our delivery staff all wear masks and wash their hands regularly. Our vendors ensure that they sanitize every time they handle money and wear their masks at all times. NMG is proud to be able to safely meet your information needs. Stay safe, stay informed with our favorite NMG publications. Naam, karibu tena mtazamaji na shukrani kwa kuendelea kutazama NTV. Sasa tumerejea tena kuendelea kuangazia masuala ya biashara, na kuna swali ambalo tulikuwa tumekuuliza katika mtandao wetu wa kijamii. Ufungaji mipaka una athari gani kwa uchumi wa nchi? Manake leo tunaangazia athari kwa biashara na uchumi, masuala haya ya COVID-19, na tunakuuliza ufungaji mipaka una athari gani kwa uchumi wa nchi. Hashtag ni @NTV, hashtag yake ni NTV Sasa katika mtandao wa Twitter, na unaweza pia kusema nasi kupitia @Dan Mule pia katika mtandao wa Twitter. Na nikiangalia kauli moja tu hapa, kuna Jacob Abere Matlala ambaye anasema bidhaa muhimu bei zitapanda na mwananchi atakopa zaidi. Ndio mtazamo wake kuhusiana na athari ya hali hiyo. Na Abdalla Mdambo anasema serikali inazidi kukandamiza wananchi kwa kufunga mipaka kwa sababu hawajui ugumu ambao watu wanapitia. Na kisha nasema kwamba ufungaji wa mipaka una athari kubwa kwa uchumi wetu na hakuna kitu chochote ambacho kitatoka na kuingia katika
mataifa haya. Abdalla Mdambo, kauli zake hizo, na hakika tumepata kuona katika mojawapo ya taarifa ambazo tumeangazia baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo wale wafanyabiashara ambao wanasafirisha bidhaa kutoka nchini Kenya kuelekea Tanzania na kutoka Tanzania kuingia nchini Kenya. Na kwa sasa kama nilivyoahidi ni kwamba tutakuwa tukisema na wenzetu kutoka mataifa jirani kujua je, mikakati ipi ambao mataifa hayo yamechukua katika jitihada za kuhakikisha kwamba uchumi wa mataifa hayo hauathiriki na hali ya COVID-19. Nitawatambulisha kuanzia naye Albert Beine ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ushuru akiwa nchini Uganda. Albert, na vile vile kunaye Emilek Bukuru ambaye ni mwanahabari akiwa katika taifa la Burundi, na hapa studioni ningali naye Ruth Kinyanjui ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi ambaye tumekuwa tukizungumza naye. Hebu kwanza tuanze kusema naye Emilek Bukuru, naamini unanipata vizuri kabisa ukiwa Burundi. Huyu ni mwanahabari ambaye anajihusisha na masuala ya biashara kule Burundi. Naamini unanipata vizuri na hali ni shwari huko. Ningependa tuanze kwa kutuelezea hali iko vipi, ni mikakati ipi pengine ambayo umechukua ambayo imehakikisha kwamba visa vya maambukizi ni vichache katika taifa hilo? Maana yake kufikia sasa taifa hilo lina visa vya maambukizi 42 ambapo watu 20 tayari wametibiwa na kupona. Ni mikakati ipi ambayo pengine unaweza kusema imefaa katika kudhibiti hali hiyo? Asante sana studio. Ni kwamba kwa upande wa Burundi kama ulivyosema hali ni shwari kabisa, isipokuwa tu hapa jijini Bujumbura kidogo ndo kuna maambukizi ya virusi vya corona. Kama ulivyosema visa bado ni 42 na visa 19 vimepatikana hapo juzi tu. Visa 19 vimeweza kupatikana. Hapo awali ilikuwa ni visa vichache sana na wengi walikuwa tayari wamekwisha ruhusiwa kwenda majumbani, hasa baada ya kuhakikishiwa kwamba maambukizi ya virusi vya corona tayari wamekwisha pona. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mikakati ambayo wameitumia ni ile ile ya kuweza kuhamasisha wananchi kufuata zile taratibu na kanuni za kunawa la maji yenye dawa yaliyotiwa dawa, lakini pia maji safi kwa sabuni ili kuweza kuua bakteria hasa kwa mikono. Lakini pia kuna ile ya kuhimiza wananchi kutosalimiana kwa kukumbatiana au kugusana mikono, salamu ambayo wameitambua kwa sasa kwamba salamu ya amani ya Bwana ndio imekuwa ikitawala kote nchini. Hii ndio nyenzo muhimu ambayo imeweza kutumiwa hasa kuweza kudhibiti. Mpaka sasa tuna visa vichache sana. Hakuna njia nyingine kama unaofahamu kwamba shughuli zote nchini Burundi bado zinaendelea kufuatia taratibu hizo ambazo zinaweza kuchukuliwa. Naam, asante sana Emilek. Na kabla ya kuruhusu kuondoka kidogo Emilek, ningependa, najua kwamba taifa la Burundi lingali linaendelea na mikakati yake. Manake kuna uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa tarehe 20 mwezi huu, ukiwa ni uchaguzi wa urais, na pengine kumekuwa na changamoto katika maandalizi ya ile mihadhara ama ile mikutano ya hotuba za kisiasa. Pengine ni kipi ambacho kinafanywa kuhakikisha kwamba zile hotuba zinafanyika na wananchi wanasalia salama? Manake wanakutana kwa wingi. Kama nilivyokuambia ni uhamasishwaji tu, kwa maana wananchi wamehamasishwa kila wanapokwenda kwenye mikutano hii ya kampeni, kuwasikiliza hasa hawa wagombea wanapomwaga sera zao. Ni kwamba ilikuwa inahakikishwa kwamba mwananchi anaingia katika eneo hilo tayari amehakikishwa kwamba amepimwa ile hali joto, lakini pia amenawa maji safi kwa sabuni, na kuna vile vifaa ambavyo wanatumia katika kuua bakteria. Mtu unanawa afu na kuja unapakwa ile dawa sasa ya kuweza kuua bakteria kwa mikono. Kwa hiyo wananchi walivyohamasishwa, kila mwananchi sasa ni wajibu wake na amejua ni muhimu sasa kwake kuweza kutumia au kufuata utaratibu huo, na hiyo imepelekea sana wananchi wanapokuwa kwenye kampeni basi wanajihami sasa kuto kusogeleana. Yani imekuwa ni wajibu wao sasa. Wewe kama mwananchi unachukua wajibu wako kuweza kujikinga kwanza kabla hujamkinga mwenzako. Unatakiwa ujijali. Hiyo ndio nyenzo ambayo wameitumia, kwamba wanafundishwa kujijali kwanza na umjali mwenzako. Ukishajitambua kwamba wewe sio unatakiwa kujijali na kujikinga na maambukizi haya, haina sababu ya kuweza haiwezi kutapakaa ugonjwa huu hauwezi kutapakaa. Lakini sasa pale watu ambapo
Emilek, sijui wapo unanipata, manake singependa uondoke bila kugusia swala kati ya mpaka wa Burundi na Rwanda, manake nakumbuka Burundi ilisitisha safari zake za ndege hata kabla ya kisa cha kwanza kutangazwa kule Burundi, kisha baadaye ikafunga mipaka yake na taifa la Rwanda, na wale wa Rwanda ni kama hawakufurahia sana ile hatua. Pengine ni nini kinafanyika kuhakikisha kwamba ule uhusiano wa kibiashara kati ya Rwanda na Burundi hauathiriki? Kwa kifupi tu. Asante sana. Ni kwamba kufunga mipaka hasa kwa mpaka wa Burundi na Rwanda au Burundi na mataifa mengine, kwa mfano Burundi na Tanzania, mipaka ilifungwa, lakini biashara bado inaendelea, isipokuwa tu kwa upande wa Rwanda tangia zamani wakati wa visa vya kisiasa vile vilivyoingia kati ya mataifa haya ya Burundi na Rwanda, mipaka ilikuwa imefungwa muda mrefu. Hakuna mwananchi anayevuka kuingia Rwanda ni yule ambaye alikuwa anajihami yeye mwenyewe, lakini pia ukikamatwa basi ilikuwa unachukuliwa kama vile umevunja taratibu au sheria ambayo imewekwa. Kwa hiyo kwa sasa hii hapa ya corona sasa imekuja kumalizia, kwa sababu tunaweza kusema imekuja kumalizia kwa sababu hakuna mwananchi ambaye alikuwa anaruhusiwa kupeleka bidhaa nchini Rwanda, kwa sababu hata ukibahatika ukienda kule ulikuwa hauendi na uhuru. Sasa uende kwa uhuru kwa sababu wengi walikuwa wakinyanyaswa, unaona. Kwa hiyo hii hapa yenyewe imekuja kutamatisha sasa ile hali iliyokuwa kwa awali, lakini kitu ambacho naweza kusema kwamba kwa mipaka mingine biashara ndio watu hawaruhusiwi kuvuka, mipaka yote imefungwa, lakini biashara zinaingia, watu wanatoka huko wanakuja mpakani, wanaacha biashara zao hapo, afu watu wengine kutoka upande wa huku Burundi sasa wanachukua zile bidhaa wanazivusha na kuingia nchini. Asante Emilek. Asante sana. Huyo ni Emilek Bukuru ambaye ni mwanahabari kutoka taifa la Burundi akiangazia hali ilivyo katika taifa hilo. Na sasa tukielekea katika taifa la Uganda, Albert Bain ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ushuru, naamini kwamba unanipata, na najua kwamba taifa la Uganda ni mojawapo mataifa ambayo kwa kimombo wanasema ni landlocked, kwamba halina kule kugusana na bahari na linategemea mataifa mengine kusafirisha bidhaa zake. Wapo mataifa yote ambayo pengine nazingira taifa hilo wataamua kwamba mipaka inafungwa na mambo kama yale sijui itakuwa vipi. Kwa hivyo kama wataalamu wa masuala haya katika taifa la Uganda, ile swala la kufungwa kwa mipaka pengine mnalichukulia vipi na athari zake kwa uchumi wa taifa hilo zimekuwaje kufikia sasa? Albert? Yes, moderator. Na maendelea Albert. Yes, thank you so much. Like I had said, my Swahili is not very good. I would want to make my presentation in English, and so I would request that we have this discussion in English. Thank you. Sawa, ni sawa, nimekuruhusu jibu kwa Kiingereza. Ni sawa Albert. Okay, thank you. Thank you for this opportunity. Like we mentioned, I would want to mention that on the issue of border closures, each member state is doing their best to ensure that they put the first priority at health for the people of their country. So while we recognize the impact of border closures, the number one priority for the all member states is the health of the people. And therefore, while there is going to be a significant slowdown in the economy, in the economic activities, we need to recognize that issue of putting the health of the members of each state at first priority. Now, having mentioned that, we need to recognize that the impact is going to be huge. There is going to be significant slowdown in the economic activities throughout the entire region. And we can as well go throughout the entire Africa. If I talk on the side of Uganda, Uganda is a landlocked country, the same as Rwanda, the same as Burundi. And any slowdown of the border transaction
impact the economic activities in that country. I can give you figures, for example, in the first part of April, between 1st April and around 17th of April, the import duties collected by Uganda Revenue Authority for that first half of April were almost less than half of what had been projected. That was before the serious border measures were put. And I'm very sure that between from that time to date, the collections have gone further lower. And what does that mean to the economy? If the import duties are being collected or are not coming in as projected, that would mean that it's going to be foreign borrowing. There's going to be limited flow, access to a number of food items, a number of medical goods, a number of agricultural inputs. So without question, it is a huge, huge impact on the closures of the borders. Now, Uganda has not closed. Na asante Albert, kuna tatizo kidogo na sauti yako, tungependa tuishughulikie, na pengine swali la mwisho kwake Emilek ili tumruhusu kuondoka tunapoishughulikia sauti hiyo yake Albert. Pengine Emilek, kwa kifupi kabisa tukimalizia, pengine utueleze kama kuna mikakati yote ambayo pengine serikali imeanza kuchukua kuhakikisha kwamba biashara za wananchi zinaanza kurejelewa kama kawaida, na pia kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa hauathiriki kabisa. Pengine kuna mikakati yote ambayo wametangaza? Asante sana. Ni kwamba kwa upande wa Burundi sasa ni kwamba mikakati bado inaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba wananchi biashara zao, hasa wale wafanyabiashara wadogo ambao wanatumia sasa nafasi hii ya kwenda kuchukua bidhaa zao kutoka nje ya Burundi, au wale ambao wanachukua biashara zao kutoka kwa wafanyabiashara wale wakubwa ambao wanachukua bidhaa kutoka nje ya nchi hii ya Burundi. Ni kwamba serikali sasa inaendelea kuingilia kati, kwa maana kwamba wanaruhusu hii ya kuruhusu kwenda kuchukua bidhaa nje na kuwatumia labda watu walioko kwenye mataifa hayo, wanaleta bidhaa afu bidhaa zinachukuliwa mpakani. Hii ni moja ya njia ambayo inawafanya sasa kuhakikisha kwamba biashara hazipandi bei, haziuzwi kwa bei ghali. Kwa maana kwamba bado wanaendelea kuchukua bidhaa hizo kutoka mataifa haya jirani, kwa mfano nchi ya Tanzania, kwa maana bidhaa nyingi zinatoka nchini Tanzania, lakini pia kuna bidhaa nyingine ambazo zinatolewa huko nchini Uganda, nao pia wamekuwa wakitumia njia hii ya kuweza kuchukua bidhaa hiyo kwa kwenda au kuwatumia watu ambao wako kwenye mataifa hayo. Hii hapa nayo pia imesaidia sana, kwa maana hapo awali wengi walikuwa wanafikiria kwamba je, sasa endapo mipaka itafungwa, nchi kama Burundi ni nchi ambayo bado ipo chini sana katika swala zima la kiuchumi, na ni nchi ambayo inategemea sana mataifa haya jirani, hasa kwa kuingiza bidhaa. Nikichukulia mfano kwa nchi ya Tanzania, ni nchi ambayo inaingiza bidhaa nyingi, hasa bidhaa ya chakula. Kwa hiyo mipaka ikifungwa na kutochukua njia nyingine mbadala ya kuweza kuingiza bidhaa hizo, kwa kweli wananchi wanaweza wakapata taabu, wanaweza wakaathirika sana na hatua hiyo ya kufunga mipaka. Kwa hiyo njia hiyo imeweza kusaidia sana kwa asilimia kubwa au kwa sehemu kubwa kuweza kuwafanya wabiashara wadogo na hata wananchi wote kwa ujumla kuendelea kuishi katika maisha ya kawaida, wakinunua bidhaa hizo kwa bei ndogo kama ilivyokuwa hapo awali. Hiyo ndio njia ambayo wanaweza kusema kwamba wameweza kuichukua, na endapo watafunga mipaka, kwa kweli wananchi wa Burundi wataathirika zaidi. Na asante sana. Huyo ni Emilek Bukuru ambaye ni mwanahabari kutoka taifa la Burundi akiangazia hali ilivyo. Na tukirejea studioni kumalizia, Ruth, unajua mataifa ambayo tumezungumza nao, huyo wa taifa la Burundi, vile vile Uganda na Rwanda pia ni mataifa ambayo tunasema ni landlocked, kwamba hayagusani na bahari, kwa hivyo nategemea sana mataifa mengine kwa biashara zake, na iwapo mipaka itafungwa basi mataifa yale yanaathirika hata zaidi. Wamezungumzia kuhusiana na kule kupungua kwa ule ushuru wa forodha, ama wanasema ile customs duty ambayo utozwa bidhaa zikiingia nchini. Wanasema imepungua kwa taifa la Uganda, amesema kufikia Aprili ilikuwa imepungua kwa zaidi ya 50%. Kwa hivyo mataifa yameathirika, wananchi pia wameathirika. Je, mwananchi ambaye anajiuliza afanye nini katika kule kupanga matumizi yake, kuhakikisha kwamba bajeti yake amepanga vizuri, anatumia kiwango cha chini kabisa cha fedha chache ambazo anapata, pengine kidogo ambazo anapata, unaweza kumshauri vipi? Asante sana Mule. Ningetaka kutoka kwa mwananchi perspective, ama kwa mtu wa kawaida kama
labda wewe na mimi, na kumaanisha mapito labda imeenda pia chini. Kuna watu mishahara zimeenda chini, ama venye mtu alikuwa akiuza kitambo sivyo wanauza, ama kwa biashara zingine zenye zimefungwa. Naweza sema saa zingine especially kwa mtu specific, saa zingine tunafocusingi na kitu moja sana, na hii ni a good opportunity pia ya kuanza kufikiria in terms ya diversification. Kama uko na biashara ndogo, anza pia na unafanyanga kitu fulani, anza pia kufikiria mambo ya diversification. Kama ni mtu amekuwa ameajiriwa kazi na labda kazi imepungua na wakati mwingi labda unafanyia kazi nyumbani, saa hizi ni good time ya kuanza kujia self educate, kuanza kujua trends zingine different zenye unaweza pia take on, na pia kuangalia kuassess opportunities ya pia kufanya vitu. Tulikuwa watu wakiwa kazini walikuwa kusema nataka kuanzisha side hustle, so usigojee kesho ati ama msimu ukipita ndio utaanzisha side hustle. Huu ndio wakati wa kuanzia side hustle. So kama hiyo mapimo unaweza anzisha hiyo side hustle saa hizi, inaweza kukusaidia sana. Kitu kingine naweza kutoa mfano pengine wa kitu ambacho mtu anaweza kufanya, maana ukisema hivyo mtu anashangaa hii ni kama kufanya nini sasa. Naweza peana mfano, actually mfano yenye inafanyika saa hizi. Ukiangalia sasa ukienda kwa barabara mingi saa hizi, for example upitie na huku Kiambu Road, Northern Bypass hivyo, ama hizi sides za Karen, utakuta watu wametoa magari zao zote, wako kwa barabara. Ukikuta pali kama hapo Windsor, watu wanauza groceries, imekuwa soko, a whole market. Ni kumaanisha watu wengi walikuwa, hizi ni gari, si ati ni gari mzee venye tulikuwa tuna expect ati sokoni ni gari mzee zinaenda. Unaona ni gari mpya, ni gari mzuri, na watu ni kumaanisha wameweka aibu zao kando, wamesema ni lazima kusurvive na ni lazima kutafuta side hustle. Unaona hao ni watu wanatafuta pia side hustle. Instead ya kukaa kushinda nyumbani the whole day, unachukua hiyo gari lako pia unalifanyisha kazi. Na hiyo ni kitu inafanyika I think kama una gari pia unaweza hata kuna wenye wametandika chini pia. Kuna watu wametandika. Nitakupa sekunde 30 kauli yako ya mwisho kuhusiana na mada yetu ya leo tukimalizia ile tufunge. Ningesema governments especially za hizo countries zote ziangaliane pamoja, mwananchi wa kawaida asiumie na asiende njaa. Na pia kama wanaweza, tunaona pesa saa zingine kama pesa zinakuwa zimesetiwa aside za mambo mingi. Kama hizi pesa pia za channeliwa ndio cost of living isiende high, kwa sababu watu hawana pesa already, inaweza kuwa vizuri. Na kitu kingine necessitate biashara. Necessitate biashara ni mambo kama ushuru, mambo kama borders, mambo kama hizo watu wa health kuensure wako on the ground all the time, na even the security, watu wenye wana man borders, na even watu wa KRA, au watu wote wahusiane, government ifacilitate iensure mwananchi wa kawaida ako sawa na apotezi pesa. Na asante sana mtazamaji, huyo ni Ruth Kinyanjui ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na biashara. Asante kwa kuja katika studio zetu. Na pia tumesema na wengine kutoka mataifa ya Burundi na vile vile Uganda kuangazia hali katika mataifa hayo. Leo tukiangazia swala la athari kwa biashara na uchumi wa mataifa kutokana na kule kufungwa kwa mipaka kuzuia maambukizi ya COVID-19. Mimi ni Daniel Mule, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha NTV Sasa nasema shukran. Kumbuka saa 7 juu ya alama tutakuwa tukirejea kwa taarifa kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama NTV. This is NTV.